Ujumbe wa juzi ambao Yami alikuwa ameandika kupitia Instagram ya kwake ambao uliibua mjadala sana kuhusiana na masuala yake kusema kwamba amechoka na hatamani tena kuendelea kuishi, ameona kabisa kwamba bora kufa, ni ujumbe ambao umeibua hisia kutoka watu wengi. Na nilikuwa nimekwambia kuhusiana na baadhi ya mastaa ambao walikuja kwa ajili ya kutaka kumshauri, lakini namna ambavyo pia mashabiki walimshambulia kwa hicho ambacho alikuwa amekiandika. Sasa moja kati ya mabondia kutoka Tanzania, namzungumzia Hassan Mwakinyo bana, ameamua kufunguka yake ya moyoni kupitia Instagram ya kwake masaa machache yaliyopita. Anakuja kumshauri Yami kuhusiana na maisha ya ustaa, lakini pia amekuja na ombi lake ambalo ni binafsi kidogo. Sasa bana, Instagram ama ujumbe ambao alikuwa ameandika Hassan Mwakinyo kupitia Instagram, nataka ni unukuu moja kwa moja. Alikuwa ameandika kwamba pole sana Yami, lakini kama utakumbuka vizuri, mimi nilikuwa mtu wa mwanzo kabisa kukusii na dunia ya umaarufu, lakini ulibeba ukasahau, na wewe umezaliwa ni mtoto kwa wazazi wako, na hakuna mzazi angependa kuona mwanae anavaa vile unavyovaa. Na kuendelea pia akamwambia kwamba kwa kipawa ulichobarikiwa bado ungebaki kuwa msanii bora wa kike mzuri hata kama ungekuwa unavaa kanzu. Mimi kaka yako niko tayari kuzungumza na wazee wako ukiridhia. Kwanza mimi sijui kuhusiana na yani lengo la Mwakinyo kwenye ujumbe huu hapa. Mwakinyo anataka kwenda kuzungumza na wazazi wa Yami kwa lengo lipi yani? Yani mwenyewe mpaka nacheka maskini. Sielewi sababu. Amesema kabisa kwamba alimuonya Yami kuhusiana na maisha ya ustaa, na amesema kwamba hakuna mzazi ambaye angetamani na angependa kabisa kuona mtoto wake anavaa kama hivi anavyovaa Yami. Lakini pia akasema kwamba kama hatojali, amesema kwamba yeye yuko tayari kwenda kuzungumza na wazazi wa Yami. Sasa sijui anakwenda kuzungumza na wazazi wa Yami ili wazazi wa Yami wamkataze kuvaa hivyo, ama wazazi wa Yami wafanye nini? Kwa mfano, mimi nadhani kwamba mtu ambaye anafaa kuzungumziwa hapa ni Yami mwenyewe labda. Ndio maana nikasema kwamba haijaeleweka kabisa lengo kuu la Hassan Mwakinyo kwenda kuzungumza na Yami na wazazi wa Yami ni kuhusiana na nini. Sijui kama ni kuhusiana na muziki wake, ama kuhusiana na mavazi yake, ama kuhusiana na maisha ya ustaki ujumla. Lakini amempa ushauri, akamwambia kwamba bado kuna uwezekano wewe kuwa msanii maarufu mkubwa hata ukivaa kanzu. Hapa nadhani kwamba alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba hata ukivaa kwa kujistiri, mwisho wa siku kama ni msanii mkubwa na msanii mzuri ambao umetokea kupendwa, bado utaendelea kushine tu kama kawaida. Lakini kwake anahisi kwamba swala la mavazi kama limemkera kidogo kwa namna fulani Mwakinyo mpaka kuamua kufunguka. Mashabiki pia walishuka kwenye comment section ya posti hapa na wakawa nasema yao, lakini walichokisema kwenye posti ile ni tofauti na hicho ambacho unakwenda kukisema kwenye comment section hapa chini. Sasa niambie, kwa ujumbe ambao Hassan Mwakinyo ameusema, umeuelewa vipi? Na unahisi kabisa kwamba ni ujumbe ambao ama ni message ambayo Yami anafaa kuizingatia na kuitilia maanani, ama apotezee tu? Wewe pia una maoni yako kuhusiana na hili, na udrop pale chini kwenye comment section uniambie.